Na mtazamaji, watu wawili wameaga dunia katika ajali ya barabarani eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu. Waliofariki ni mwanamume na mwanamke waliogongwa na gari aina ya Land Cruiser walipokuwa wakivuka barabara. Gari hilo lililosababisha ajali limeteketezwa na mabaki kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kiambu, huku miili ya wawili hao waliofariki ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kihara. Alikuwa akiendesha gari lile alitoweka, ila uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kiini haswa cha ajali hiyo na kumsaka dereva alitoweka. It was an accident that occurred within Ruaka, an area known as Decimal. There was a vehicle which was going moving toward the Ruaka general direction, and on reaching at the scene of accident, it knocked down two pedestrians, a female and a male, who died on the spot.